Leo nina mgeni na kama unavyoona hapa kuna truck limekuja nyumbani. Nyumbani ndio hapo. Tuna truck. Sasa mwendeshaji wa truck hili ni mwenyeji kutokea Tanzania. Sasa tuna maswali mengi sana tumekuwa tunazungumzia, bwana uendeshaji wa truck unalipa Marekani, unaendaje? Kwa hiyo the best way ni kuongea na mtu ambaye anafanya kazi hii hapa. Kwa hiyo utaona maswali machache nitakayo kumuuliza ambayo kazi hii inaendaje, lakini na kubwa zaidi unatumia vigezo gani mpaka kuwa dereva wa truck na inalipa kiasi gani? Mkuu wa kazi. Mambo vipi? Shwanga, salama sana. Naona kwamba leo umepita mitaa huku. Umepita mitaa mizuri. Karibu sana. Shukrani. Kwanza unavotoka hapa Missouri, safari ya wapi hii? Nataka kuwa Houston kesho asubuhi. Hapa nimetokea Denver, Colorado. Hiyo ilikuwa safari ya kama masaa 12 mpaka hapa. Sasa hivi na masaa 11 kwenda Houston. Then kutoka Houston kesho naenda San Antonio, au ni kama saa 3 hivi. Then San Antonio naondoka kesho usiku kurudi Memphis, Tennessee, au ni kama saa 14 hivi. Immigrant wengi wakija huku wanakimbilia kwenye nani? Kwenye kuwa manesi. Wao unapiga truck. Truck ni kazi ya kibabe. Ya kibabe, kazi ya kiume. So unajua sio kila mtu ana tuko tofauti. Nafikiri we agree tuko tofauti. Kuna watu wanapenda kukaa ofisini, si ndio? Kuna watu wanapenda kufanya kazi za nje, si ndio? So sidhani mimi kaa ofisini kwa kwenye schedule ya kuajiriwa, I don't think that's for me. Sio kila mtu anaweza kinachofanya, sio kila mtu anaweza kaa ofisini pia. So napenda charging kwa sababu niko peke yangu. Nikianza kazi yangu asubuhi nakutana na watu, nikienda kuchukua mzigo tu. Baada ya kuingia barabarani niko peke yangu siku nzima, usiku mzima, tusumbuani na mtu. Kwa ndio maana napenda truck. Na by myself na decide mwenyewe naenda wapi, na decide mwenyewe natengeneza shilingi ngapi ama dola ngapi. Ndio maana napenda truck. Kwa watu ambao hakujui unaitwa nani? Naitwa Andrew Urasa, ni mtoto wa Arusha boy. Kwenye Instagram naitwa Bongo Youngster. Una YouTube channel lakini una nani? Kwenye YouTube channel nina Bongo Talk Podcast. So kwenye YouTube na Bongo Talk Podcast naongea na Watanzania mbalimbali kuhusu mambo ya ugaibuni na vitu kama hivyo. Kwenye Instagram the same thing, na mambo ya fitness pia kwenye Instagram. Sasa tuje kwenye truck kwa sababu watu wengi wamekuwa wanauliza, bwana kuna watu wamesema bwana hii inalipa. Tuambie ukweli wa hii ngoma hii hapa inakuaje yani? Kwamba ni kweli inalipa au ni kwamba ni uzushi wa watu? Listen, sitaki kuongelea kwenye inalipa kwa sababu kulipa ni nguvu ya wewe mwenyewe na masaa yako, lakini kila mtu ana perspective yake ya kitu fulani kinalipa kiasi gani. Kuna mtu $10 inalipa. Kuna mtu $10 sio kitu. Kuna mtu $100 hiyo hela nzuri. Kuna mtu sio, unategemea unaongelea kwenye perspective gani. Ila kwangu mimi I'm comfortable. Sijui kitu gani kingine naweza kufanya ambacho kitakuwa bora kuliko hiki ninachofanya. Kawaida hapa kuna vitu viwili. Je, wewe kuna leo tunamiliki truck, kuna watu wengine wanafanya kupitia kwa mtu, kila mmoja anatoa faida na changamoto zake, wengine wanakulipa kwa mileage. How does that work kwa ujumla? So mimi namiliki truck peke yangu. Unaweza ukaendesha truck kila mtu akawa anakulipa kwa percentage. Pia unaweza ukaajiriwa na kampuni. Kampuni inakupeleka shule kuchukua leseni ya ile CDL, then inakuajiri. The best way ni kuanza kuajiriwa na mtu ama na kampuni ili upate experience. Then we save hela yako. Then eventually kama unataka kununua truck lako, ununue truck lako. Kwa kesi yako ni tofauti. Wewe unaendesha truck na mke wako anaendesha truck. How does so mke wangu anaendesha truck ila yeye anaendesha locally. Unajua locally? Nafahamu zile ambazo unapiga lakini unakuja kulala nyumbani. So yeye yuko nyumbani kila siku. Na yeye anaendesha truck kubwa zile za mafuta. So anachofanya anatoka nyumbani usiku, anachukua ile tanki la mafuta na truck ya mafuta. Anaenda kituo cha mafuta kikubwa, anajaza, then ana supply kwenye gas stations za pale mjini. So namchukua masaa 6 anakuwa ameshamaliza, anarudi nyumbani. So mimi niko wanaita OTR, over the road, ambao nazunguka nchi nzima. So leo niko Colorado, kesho niko Texas, kesho kutwa niko sehemu nyingine.
kwa wewe kama wewe, mtu akija sasa hivi anataka kufanya life decision, yani kwamba ushauri wako ndio utamfanya aamue. Kuna ile kwamba kila mtu kama bwana, kuna mtu anasema bwana niingie kwenye truck. Hamna kitu kibaya kama kumshauri mtu kuhusu life decision. I understand, lakini kumbuka kwamba ni aje. Mtu ingia Marekani, wengi wanaangalia kwamba ni kazi gani inayolipa sana kwanza. So inategemea umetoka wapi. Umetoka kwenye familia ya namna gani? Ametoka Uswahilini kama sisi. Sio mtoto wa mengi au Omanji. Kama umetoka Uswahilini na unaweza kukaa mtaani vizuri, trucking ni biashara nzuri, right? Kwa sababu trucking inahitaji usiwe mtu wa kumiss nyumbani, familia, sababu uko njiani muda mrefu. Alafu pia ni kazi na consume. Imagine uko peke yako unaendesha for 20 hours. Mentally can you handle that? Sababu unafikiri kuna watu wanafikiri unaendesha ni kuendesha, unaendesha tu unaona nchi. No. You do that every day. Can you handle that? Can you handle kuwa barabarani wiki 2 mfululizo bila kurudi nyumbani? Can you handle kuwa peke yako bila kukutana na watu, kuassociate na watu, bila kwanza kwenda kwenye udaku online masaa yote? Yes, kuna ile kwamba unachukua udaku kupata hasira uendelee yani kwa the road, lakini sio kwamba kuna mtu mwingine hawezi kukaa, lazima kae chini aweze kupoteza muda mwingi. So ni kazi na consume mentally, ni kazi na inahitaji pia ni una drive all the time. Ndio unatengeneza pesa nzuri, ila pia inabidi umejiandaa kisaikolojia kujua ni kazi ya namna gani. Kwa hiyo kama umetoka, kuna watu najua wametoka familia ambazo zinajiweza vizuri, hujazoea kufanya vitu ambavyo ni uncomfortable. I don't think it's for you. So inategemea umetokea ni background. Inategemea background. Kama umetoka background ambao wewe ni mtafutaji, of course trucking is. Sasa procedure ni zipi kawaida kupata ambao tunasema CDL ambao ni commercial driving license? Procedure ni zipi? So unalipa mwenyewe ama unataka kampuni kulipia? So kama unalipa mwenyewe ni kama $5,000 mpaka $6,000. Unalipa, kuna shule ni technical schools, unalipa, unafanya training within a month or 2 months, ushapata leseni yako, then unaweza kuomba kazi kwenye kampuni, kwa sababu tunashuma hauna truck. So unaweza kuomba kazi kwenye kampuni. Kama let's say una green card, unaweza kwenda kwenye makampuni ya trucking, una apply kama new driver ambaye hauna leseni. Kampuni inakuchukua, inakutrain mwezi mmoja, miezi 2, then haulipi chochote, wanachofanya kwenye mishahara yako ya mwaka mzima wanakuwa wanakata kidogo. Also unaweza kufanya hivi, unaweza ukaenda ukajisajili ukaomba kazi kwenye kampuni wa kutrain, then ukaondoka. Wanachofanya ukiondoka kwa sababu unataka kuwafanyia kazi, wewe mwenyewe utaambia listen, naondoka, ila kila mwezi nitakuwa natumia kiasi. So ni makubaliano. Kumbe una utaratibu mzuri. Kama unataka kuwafanyia kazi, you can just leave as long as kabla hujaondoka unaambia tufanye payment plan. Kwenye ile ada yangu ya $5,000 nitakuwa nalipa $100 kila mwezi au $200 kila mwezi. That's a good plan. Kitu kingine ni kwamba wewe ambacho umezungumzia swala lazima ukaa over the road. Watu wengi wakiwa on the road wanajikuta wanakula vibaya, unanenepa, ufanye mazoezi, ufanye nini, lakini wewe umeweza ku maintain certain type of lifestyle. Commitment ile pale imetokana na nini, na unawezaje ili mtu akitaka kuona, sio lazima afanye mazoezi kama wewe, lakini ile commitment ya kwako. Kwa sababu wewe ufanye tu mazoezi mradi, lakini ni kwamba kuna commitment unayokuwa nayo. Sijui kama umeshaona kwenye hizi truck stops. Umeshaona aina ya madereva wa Marekani, umeshaona maumbo yao, umeshaona walivyo. Hautaki kuwa hivyo. Ukiona watu wanaendesha matruck Marekani, they look horrible kwa sababu junk food ndio. Sababu uko njiani masaa 20, hauna chakula kwenye truck. Unakula nini? Unaingia gas station, unanunua ile junk unakula. So kula junk siku moja sio mbaya. Kama unakula junk sio kila wakati, na ndio njiani unaweza kudonishia McDonald's njiani over there. Sio ndio nasema hiyo siku moja 2 sio mbaya, ila kama ndio lifestyle yako kila siku baada ya mwaka mzima, it's bad. So ninachofanya mimi, nina gym memberships kama 2 ama 3. Kuna gym inaitwa Planet Fitness ambapo kila kona ipo. Iko kila kijiji. It's not the best gym, but it's the best gym kama hamna gym hamna gym nyingine karibu. Ina kila kitu ambacho unaweza ukapata, right? So ina equipment zote. Ina nini? Ina buff. Advantage nyingine wasioji kwenye truck stop naoga nikiwa gym.
So na membership. So ninavyo drive, nisha drive baada ya masaa 5, masaa 6, naona bado na muda mzuri wa kudeliver, nataka kudeliver. Nachukua exit, naingia gym, naweka, naoga, nabadilisha nguo, narudi barabarani. And so I do that, like that's my lifestyle. I look forward to the next gym. Kia nikiingia kwenye styling, naangalia kwenye GPS, gym inayofuata kesho itakuwa sehemu fulani. So naweka tu stop. So ndio naishi. Na chakula sinunui fast food, sinunui no. Yeah. Kuna restaurants za salad, kuna restaurants za easy steaks na vyakula ambao ni at least maybe Chinese restaurant, Asian restaurant pia zina vyakula vizuri. Na hizo restaurants zote ziko pembeni ya barabara, unahitaji kwenda mbali kuzipata. So ni uchaguzi. Okay. Like hiyo lifestyle ni uchaguzi. Ni wewe mwenyewe kuona okay. Nataka kuishi miaka kadhaa ama nataka kuishi miaka kadhaa. Mara mwisho mkula ugali lini? Mama alikuwa huku mwezi uliopita. So mama alikuwa ugali alikuwa huku. So kwa kama mwezi. ila kabla hapo ilikuwa ilishapita kama mwaka na nusu hivi kama sijala ugali. Ila mama alipokuwa huko of course alipika ugali na matembele. Okay. Hiyo safi sana. Bwana, mimi nashukuru sana na kubwa zaidi ni kwamba unachokifanya, umekuwa kwenye podcast, umekuwa unashare vitu vingi sana kwenye YouTube yako podcast ile ambao tunahitaji watu wengi sana kwa wanafanya vitu vya namna ile pale. Kwa hiyo tunawashauri watu wengi sana waje pale waweze kufuatilia. Also kama kuna watu wanakuangalia ambao wako kwenye states tofauti. Ndio. Let me know, ni follow Instagram Bongo Youngster. Let me know uko state gani kwa sababu kila wiki niko state tofauti. So unahitaji kukutana na watu ambao wanafanya kitu fulani kwenye state tofauti. Yes. Songee. Hiyo ni kitu cha msingi mno. Kama unaona leo tunaongea hapa niko Missouri sasa hivi. Kesho niko Houston. Naweza kukutana na mtu wa Houston tukapiga story pia. So stories zote zitakuwa kwenye. Kuna jimbo lote ambalo hujawahi kwenda? No, sijaenda Alaska. Ambao Alaska haifikiki kikawaida, ila majimbo mengine yote nishaenda majimbo yote. Okay. Alaska na Hawaii labda. Unakumbuka ulipotaka kudeliver mzigo ukakosea kidogo ukadondokea Canada? Hiyo ilikuwa wapi? So ukitoka ukiwa na drive north, ukitoka Cleveland, Cleveland ama kabla Cleveland kwenda New York, kuna njia mbili. Kuna njia fupi inapitia Canada, then njia ndefu ambayo ni kama masaa 3 zaidi unarudi chini Ohio, then unarudi Michigan ndo unaingia huko New York. So kwenye GPS mimi the shortest way. Always unaangalia njia gani ni fupi. So sikuona hii inaenda Canada ama hii inaenda. Nimekanyaga mafuta, naona kabisa sign hii ni exit ya mwisho kabla hujaingia Canada. Okay. Nimekanyaga, nimeingia Canada checkpoint, ikarudishwa kwa sababu sina documents za kuendesha Canada. Mzigo kuingia Canada. Kwa hiyo ikabidi ni reroute, ikabidi nirudi kama saa 6 tena. So that was an experience. Katika nchi mwisho tembea nchi ngapi? Za nje ya Marekani na nje ya Tanzania ambayo So kwa Afrika Tanzania na Kenya, kwa Ulaya Netherlands, nilistop Amsterdam siku 2-3 nafikiri. Kwa nikiwa narudi Bongo niweka stop Amsterdam. And then kwa South America, Marekani, tumeenda Jamaica na sio kwa track nini kwa ni personal. So Marekani, Jamaica na Dominican Republic. Nchi gani top 2 ambazo unatamani kuja kuzitembelea hujawahi kufika? First country Australia, then nitaenda Brazil. Actually next year Mungu akijalia nitaenda Brazil. Okay. Rio de Janeiro. Naona vitu vingi sana kutoka Rio, so nitaenda Rio. Ndio natamani niende kwenye kipindi cha World Cup, nikawa sina hela kwa hiyo. World Cup sinakuja. Sile ya Brazil. Kwa sababu nasubiria hapa. Na Kansas City na host. Nice. Tunatumia uwanja wa the Chiefs. Kwa hiyo tunasubiria World Cup. Kabla World Cup kuna kitu kinachoitwa Club World Cup. Club World Cup kawaida ni wale ma Champions League winners wa Ulaya wa wapi, wa timu kama 4. Lakini kwa hiyo wamebadilisha mfumo kuanzia 2025
itakuwa ni kama World Cup lakini kwa club. Kwa hiyo itakuwa ni club 32. Zinapigia ule nchi ambayo na host World Cup ndio inapochezewa. Kwa hiyo itakuwa ni kila miaka minne lakini kabla mwaka mmoja kabla World Cup. Kwa mfano 2025, 26 ndio World Cup, 25 klabu 32 duniani bora zitakuwa zinapigia hapa. Alafu World Cup 26. Kwa 30 kwa nchi fulani 2029 inaenda kugongwa katika ile nchi unapiga klabu 32. Kwa ni new format ambayo inaanza 2025. Kwa hiyo mtu wa michezo hivi. Tunasubiria hapa. Kwa nasubiria kwamba nataka kibanda hapo nyuma kuweka kama nani Airbnb watu waje kukaa. Mji watu wanafuatilia soka. Yeah, kuna timu ya mpira miguu Kansas nani Sporting. Alafu wapeza na American football ya mikono. Kipindi cha American football Kansas City hapo mjini hapa toshi kabisa. Pale upango hapa pamejia sana ya. Kwa ngoja naonesha watu uone kazi ya mbabe mwenyewe hapa. Unaona okay. Jamaa anda kuiondoa kazi hiyo ngoma yenyewe hiyo hapo. Hii ni moja ya truck lakini sio ile makubwa sana. Lakini ndio jamaa anaondoa hapa kazi hiyo. Sasa popo mkuu ndio wanaondoka hivi, wanaelekea Texas sasa hivi. Okay, kwa Irini jamani, hiyo ndio uendeshaji wa truck. Huyo ni Andrew ambapo nitatagi account yake ya Instagram pamoja na YouTube channel yake muweze kuiona. Tumefanya naye video kadhaa leo kuachilia hii ya truck, tumefanya podcast kwenye haba channel yake. Asanteni sana. Kumbukeni kuna muda kwa Green Card Lottery mwezi wa 10. Kwa wale ambao mko Tanzania, application itaanza. Tuna ofisi Tanzania. Kwa wale mliko Kenya, tutakuwa na ofisi Nairobi, Kenya. Kwa hiyo kwa muda huu hapo. Lakini kama vile ukiwa hauna nani, tuseme kwa mfano kama haupo katika hayo maeneo, kutakuwa kuna njia ya kutumia picha online. Ukienda katika ebmscholarscom kuna sehemu imeandikwa Green Card Lottery application. Ukienda pale kuna instruction jinsi ya kuweza kutumia picha sisi tuweze kufanyia application. Asanteni sana.